السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تفسير القرآن نا تفسيريت ويتكوى تميزنا سورة الفاتحة. Jambo la kwanza tutakaanza nayo ni jina la hii sura. Kila mmoja anajua baina yetu kwamba Suratul Fatiha inaitwa hivyo, kwamba ni sura ya kwanza, lakini hii sura ina majina zaidi ya hayo. Hilo ni sura yenye aya saba, ni jambo muhimu kulifahamu. Ndio maana utaona utaisoma Suratul Fatiha lakini itakuwa ulikuwa hujui kabisa, au ulikuwa unaijua lakini siku na mambo ambayo bila shaka utaongeza kidogo. Jina la kwanza ni Fatihatul Kitab. Kwa nini ni Fatihatul Kitab? Kusema Al-Fatiha manake ndio yenye kufungua Qur'an. Manake imeitwa Al-Fatiha kwa sababu ndio ambayo inafungua kuisoma Qur'an. Unapoisoma hii ndio sura, kama ni sura ya mwanzo. Pia imeitwa Ummul Kitab. Mara nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa kiita Ummul Kitab. Kwa nini? Ummu manake ndio asili. Ummu kitu, ummu ni asili. Mwanzo au chanzo. Mama akaitwa Ummu kwa sababu ndio anaonekana ni nini? Ni chanzo cha nani? Cha mtoto. Pamoja kwamba baba yupo, lakini mama ni Ummu kwa sababu ya kule kwamba anatengenezeka kutokana na yeye. Kama mji wa Maka umeitwa Ummul Qura. Kwa nini umeitwa Ummul Qura? Ndio asili ya miji yote. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuiumba hii ardhi, kuitandika, mahala pa kwanza palipotandikwa ni pale kwenye Al-Kaaba, ilipo Al-Kaaba. Ile ardhi ya Al-Kaaba ndio sehemu ya kwanza ilipotandikiwa ardhi. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaitandika. Sasa sehemu ya kwanza kabisa kutandikwa ardhi ni pale. Kwa sasa ndio pale kwamba nchi zote, miji yote inatokana na pale. Sababu pale pako Maka, mji wa Maka katika moja ya majina yake ikaitwa Ummul Qura. Sasa Suratul Fatiha nayo katika majina yake pia ni Ummul Kitab. Ummul Kitab kwa sababu Qur'ani nzima imekusanywa ndani ya Suratul Fatiha. Tena Suratul Fatiha ni kama mukhtasari wa yote ambayo utayasoma katika Qur'ani, yako kwenye Suratul Fatiha. Bila shaka hiyo Suratul Fatiha, hii ni moja ya hikma iliyopelekea kwamba Suratul Fatiha iwe ni nguzo katika swala. Kama utaikosa Suratul Fatiha, swala haiswihi. Moja ya sababu Suratul Fatiha ni Ummul Kitab, ni jina la pili hilo. Jina la tatu Suratul Fatiha ni Suratu Swala. Jina la tatu inaitwa Swala, Suratu As-Swala ni jina katika majina ya Suratul Fatiha. Na kwa nini hivyo? Kwa sababu ni nguzo katika nguzo za swala, na ndio nguzo kubwa ya swala. Swala haiswihi bila hiyo. Pia imeitwa As-Sab'ul Mathani. Suratul Fatiha jina lake ni As-Sab'ul Mathani. Ina aya saba, na pia jina la sita ni sura, jina la tano Suratul Hamdi. Kwa nini? Kwa sababu inaanza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu. Suratul Hamdi. Pia inaitwa Suratul Shifa.
Shifa ni ponyo. Surati al-Fatiha imethibiti wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana ambaye aling'atwa na nge, akasomewa surati al-Fatiha na ile maumivu yakapotea. Kwa ni sura ambayo huitwa pia suratu shifa. Wanawazuoni wameita suratu shifa. Pia ni suratu ruqya. Pia inaitwa ar-ruqya. Ruqya ni zinguo. Ni zinguo, kumzingua mtu, kumwagua mtu ni ruqya. Pia imeitwa suratul kanz. Kanz. Kwa hiyo tunapoisoma suratul Fatiha, taarifu ya kwanza kabisa ni jina. Kwamba lazima ujue kwamba jina lake ni lipi. Usishie tu kwamba usema hii inaitwa suratul Fatiha, hapana. Sasa ime kushuka kwake imeshukaje? Hii ndio sura ambayo ni sura ya Maka na pia ni sura ya Madina. Ina hali zote mbili. Ni sura ya Maka alafu ni sura ya Madina. Ni vipi? Iliposhuka Maka ilikuwa ni kwa ajili ya swala. Nguzo katika swala. Lakini ikaja sasa surati ikawa ni sura ya Madina, kwa maana ni sura kama sura nyingine zinavyoshuka sasa. Nao ni kuonyesha utukufu tu wa hii sura. Ndio maana ikashuka tena Madina. Ni sura ambayo ina mambo mengi sana. Na labda katika kushuka kwake ambayo ndio pointi yetu ya pili. Pointi ya kwanza ni jina. Pointi ya pili ushukaji wake. Ushukaji wake anahadithia Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyiduna Ali bin Abi Talib karama Allahu wajhahu anafahamika. Kwamba huyu ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati huo ni mtoto wa kulelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo ni mdogo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ana hali tatu mbele ya nani? Ana nafasi tatu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mtoto wa kulelewa kwa vipi? Ni kwamba kulikuwa na hali ngumu sana katika mji wa Maka kwa wakati huo. Sayyidina Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea Al-Abbas ambaye ni babake mkubwa. Akamwambia, bwana, tuwapunguzie hawa wazee mzigo. Mzigo wa hali, hali ni ngumu. Mimi nitamchukua Ali. Na unaonaje ukimchukua Hamza? Hamza akalelewa na Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ambaye huyu ni mdogo wake. Ni mdogo wake. Japo sio mdogo wake kwa baba mmoja mama mmoja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo hawa wamelelewa na nani? Ndio huyu kwamba tumuita Sayyidina Ali ni mtoto wa Mtume kwa malezi, mtoto wa kulelewa. Lakini mdogo wake kwa sababu ni mtoto wa kaka, wa baba yake mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba yake Mtume ndio mdogo kuliko wote katika wazee wake, ndio wa mwisho. Kwa kila atakayetajwa baba yake mwingine Mtume atakuwa ni baba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hao ni Abu Talib ambaye ni baba yake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Pamoja na kwamba huyo Abu Talib pia ni katika watu waliomlea Mtume Muhammad baada ya kufa Abdul Muttalib, ambaye ndo alimlea baada ya baba yake Mtume kufa. Baada alikuja kalelewa na huyu baba yake Sayyidina Ali bin Abi Talib ambaye ni Abu Talib. Kwa hiyo kwa sura hiyo
Ali ambaye ndo anahadithia habari hii ya kushuka sura hii ni mtu wa karibu kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mdogo wake kwa baba mkubwa. Na yafahamika kwamba wazee wa Mtume, ukichanganya wanawake na wanaume, jumla walikuwa 18. Wanaume 12, wanawake walikuwa ni 6. Maarufu, nafahamika. Lakini la tatu tulisema Ali ni mkwe. Mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, yafahamika ndiye aliyemoa Fatima. Kwa hiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema mwanzoni wa kushuka hii sura ni kwamba Mtume kila wakati alikuwa akisikia sauti ikimwita, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, kila kigeuka haoni chochote. Ndio mwanzo wa kushuka hiyo, na ilikuwa kwa sababu ni sauti nzito. Najua sauti isiyokuwa binadamu, ni sauti nzito, ni sauti ya malaika hiyo, Jibril alayhi salam. Itakuwa tu lazima kutakuwa na tisho. Unajua usichokizoea kinatisha, hata kama ni kidogo. Ndivyo sivyo? Akiingia hapa mtu mfupi kuliko hii simu yangu, watu wote watakimbia hapa. Kwa hiyo kwamba ni mdogo, silivyo? Kwa sababu hujazoea kumuona machoni, hujazoea kuona kitu kama hicho kwenye macho yako. Kwa hiyo sauti iliyokuwa akisikia ni sauti ambayo hajawahi kuisikia, ikimwita ya Muhammad, ya Muhammad. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rasulan bashira, kana Muhammadun rasulan bashira. Alikuwa yeye ni mtume, lakini alikuwa ni mtu pia. Sasa akawa na hofu kama binadamu mwingine, akawa nakimbia kuisikia ile sauti. Kwa ufupi, sura hii bila kwenda mbali sana, iliendelea, alikuwa anaendelea kusikia ile ya Muhammad, ya Muhammad, mpaka kaambiwa qul alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, mpaka suratul Fatiha ikashuka. Hivyo ndio namna ambavyo kwa ufupi sana suratul Fatiha, ufupi ambao hautosahaulika, suratul Fatiha ilivyoshuka, Mwenyezi Mungu alivyoileta. Ama kwa idadi, jambo la tatu muhimu katika sura, unatakiwa pia kusoma idadi, unatakiwa kusoma jina la sura, watakiwa asbabu nuzul, ndio tafsiri inavyokwenda, sababu ya kushuka hiyo sura. Alafu tatu uje idadi. Katika idadi ya sura hii, ni sura ya tano kushuka. Katika idadi ya sura zote zilizoshuka 114 ni sura ya tano kwa kushuka, kwa mpangilio wa kushuka. Lakini walillahi alhamdu ndio sura ya kwanza kwa mpangilio wa msahafu. Aya ya kwanza ya sura hii, kwa mujibu wa madhahabi manne haya, kwa upande wa Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, bismillahi ni moja katika aya za suratil Fatiha. Madhhab ya nani? Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Kwa maana, kwa mujibu wa Imam Shafi, ukiacha kusoma suratil Fatiha, ukiacha kusema bismillahi wakati unaswali, ukaanza kusema bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ukaendelea, lakini hukuanza na bismillah, swala yako haiswihi, kwa sababu hujaisoma suratil Fatiha. Kwa nini? Kwa sababu bismillah ni moja katika aya za suratil Fatiha. Ama madhhabu ya Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, bismillahi ni aya katika kila sura. Bismillah ni aya katika kila sura. Tofauti ni nini? Tofauti tu ni kwamba kwa Abu Hanifa sio wajibu kuisoma bismillahi
pamoja na alhamdu, sio wajibu. Yani kwa madhhabu ya Imam Abu Hanifa, hata kama utaiacha kuisoma hakuna ubaya, swala yako itakuwa imeswihi kama ukitaallaq na madhhab ya Imamu Abu Hanifa. Isipokuwa ama kufahamu bismillah ni aya si aya. Kwa Abu Hanifa bismillah ni aya katika surati al-Fatiha, na sio tu katika surati al-Fatiha, ni aya katika kila sura, na kazi yake ni kuitenganisha sura, ni kuleta mtenganisho wa sura kwa upande wa Abu Hanifa. Mabana tuko pamoja. Kwa madhhabu ya Imamu Malik, bismillah sio aya katika surati al-Fatiha wala katika sura yoyote katika Qur'an. Huyu katofautiana na Imamu Shafi'i, na pia katofautiana na Imamu Abu Hanifa kusema kwamba bismillah ni aya katika sura yoyote ile katika Qur'an. Na Malikia, hawa watu wa Imamu Malik, wao hawaisomi kabisa bismillah pamoja na alhamdu, si kwa siri wala sio kwa dhahir. Ama kwa madhhab ya Imamu Ahmad bin Hanbal, yeye ameendana na Imamu nani? Imam Shafi. Huyu ameendana moja kwa moja na Abu Hanifa kwamba bismillah ni aya katika surati al-Fatiha, na katika sura yoyote katika Qur'an bismillah ni aya, na ni wajibu kuisoma bismillah kwa Abu Hanifa, kwa Imam Hanbal, pamoja na surati al-Fatiha, lakini kwa siri. Tunakwenda pamoja ha? Kwa sura hiyo utaona hakuna haja ya kugombana kwamba kusoma bismillah kutosoma, ni kujua tu kwamba wewe unaitaka kusoma bismillah ni madhhabi gani, umetaallak, umependelea madhhabu gani. Kama ni Imam Shafi, bismillah nasomwa na kwa sauti, hakuna ugomvi. La wewe ni Abu Hanifa, ukitaka isome bismillah, usipotaka usisome, ni khiari yako, ni mubaha. Lakini kama ni madhhabu ya Hanabila, bismillah ni lazima isome pamoja na surati al-Fatiha, ila tu usisome kwa sauti, kwa Hanabila. Kwa utaona viongozi wetu hawa hakuna ikhtilafu kubwa. Kwa hiyo tunachokiondoka, tunachoondoka nacho hapa sisi ni kwamba bismillah ni aya. Kwa nini? Kwa sababu madhahibi yote matatu, madhhabu ya Imam Shafi rahmatullah alayh, madhhabu ya Abu Hanifa rahmatullah alayh, madhhabu ya Imam Hanbal rahmatullah alayh, wote hawa watatu wanakubali kwamba bismillah ni aya katika surati al-Fatiha. Wengine wakasema ukimtoa Imam Shafi katika hao tuliowataja watatu, wawili Abu Hanifa na Imam Hanbal, ni kwamba ni aya katika kila sura. Lakini katika hawa watatu sasa wanaosema bismillah ni wajibu kuisoma, wawili wamesema ni wajibu kuisoma, ambaye nani? Imam Shafi rahmatullahi alayhi na Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa maana hiyo kuisoma bismillah ni wajibu. Sasa hapo kwamba ni kwa siri au sio kwa siri, kwa sababu imezidi watu wawili, imezidi watu watatu, tutachukua fungu ambalo lina watu wengi zaidi, ni kwa kuisoma bismillah ni wajibu katika Qur'an, katika pamoja na surati al-Fatiha. Usije ukaiacha, ima umeisoma kwa siri au umeisoma kwa dhahiri, lakini usiiache.
Imamu Malik wanasema sio aya na wala si sio wala sio sio aya katika surati al-Fatiha wala sio aya katika sura yoyote. Hawa ni Malikia. Lakini tazama hapo Hanabila, Hanafia, Shafi'ia wote wanasema kwamba ni aya. Sunukuna pamoja. Sasa bismillahir rahmanir rahim tumeionyesha kwa namna gani, kwa vipi tutaifanya suratul Fatiha ina aya saba. Njia tumezionyesha kwa kutumia madhahibil arba, njia tumezionyesha. Kwa kama njia tumeonyesha, tuichukua hii ya Imamu Ahmad bin Hanbal na tunaichukua hii ya Imamu Shafi'i rahmatullah alayhi kwamba bismillah ni aya katika sura, sawa eh? Katika suratul Fatiha bismillah ni aya. Kwa hiyo aya ya kwanza ni bismillah arrahmani arrahim. Na bismillah arrahmani arrahim ni kwa jina. Be wameikhtalifiana sana kwenye hiyo be. Wengine akasema be hii ni ya taalili, ni kwa ajili. Maana be zenyewe zina maana ngapi? 14 kwa mujibu wa Jami'u Durusi Lughati al-Arabiyya. Lakini kwa mujibu wa Mughni al-Labib, Mughni al-Labib 14 na Jami'u Durusi Lughati al-Arabiyya 13. Tumesema kila watu tawapa ma masharabi yao, umefahamu? Eh. Izibe jumla yake maana zake ziko 13 mpaka 14. Wengi sana hawajazidi hapo kwenye 13 14. Moja ya maana ya be katika bismillah wameita kwamba ni bau ya taalili. Kwa ajili. Wengine wakasema hiyo ni kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu. Lakini wakasema hiyo be ni ya isti'ana. Isti'ana kwa maana ni ya tabarruk. Kutabarruku na jina la Mungu. Na nini tabarruk? Ni tafa'ul. Kwa maana tafa'ul moja maana yake ni talab. Nataka baraka. Tabarruk. Tabarruka kutaka baraka katika moja maana zile za tafa'ala. Moja wapo ni talab. Kwa hiyo moja ya maana ya be, kuna aliyepita kwamba ile be katika bismillah ni be ya isti'ana. Kama ni be ya isti'ana, maana yake itakuwa ni kutabarruk na jina la Mungu, kutafuta baraka kwa kutumia jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kutafuta baraka kutumia jina la Allah, na kutafuta baraka kwa kutumia dhati ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maana bismillah watafuta baraka kwa Mungu kwa kutumia dhati ya Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo ambalo ni mutafakun ale. Kutafuta baraka ni jambo ambalo halipingwi. Watu wote hata wanaopiga mtu ambaye hataki baraka au anaitaka baraka, wamekubaliana kwamba kutaka baraka kwa dhati ya Mwenyezi Mungu hakuna mushkeli. Tunakwenda pamoja. Kwa sababu bismillah ni kwamba ni kwa kutabarruku na jina la Allah. Kwa wale walioifasiri hiyo be ni be ya isti'ana. Darasa tuko pamoja. Lakini kuna wengine wamekwenda kwamba hiyo be ni ya sababia. Ukienda kwa sababia ni kwamba utakuwa umekadiria kitendo kilichoachwa. Kuna kitendo kilichoachwa kwamba akara bismillah, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya jina la Allah. Pia wengine wanasema hata ukiweka ni ya isti'ana au ukiweka ya nini, pia utakuwa umekadiria kitendo kilichoachwa kwamba nasoma kwa kutumia jina la Mungu. Sasa sema ukinywa maji unasema bismillah Rahmanir Rahim. Sasa kwa nini useme bismillah?
Maana yake nini? Kwamba ninakunywa maji, ashrabu hadhal maa bismillah, nakunywa maji haya kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kiasi ukitaka kutoka mahala ukaenda, kwamba ukisema bismillah ni kwamba akhruju ila mauswali kadha bismillah, natoka kwenda mahala fulani napokusudia kupafika kwa jina la Mungu. Kwa utaona kwa vyovyote kuna kitendo ambacho kimefanyaje, kimekadiriwa, kimeachwa, unakikadiria kitendo chochote utakachofanya, tukivaa kofia utasema bismillah, manake albasu qalansu wata bismillah, na navaa kofia kwa jina la Mungu. Ina maana bismillah ni kwa kila kile ambacho utakachofanya uanze na bismillah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi anatuambia kwamba chochote ambacho kimeanzwa bila mtu kusema bismillah hakina baraka, Mungu hakitili baraka. Na bismillah ikifikia mahala ukaitoa kwa dhati kabisa ya moyo, chakula hakikudhuru utakaposema bismillah. Na ni maagizo ya Mtume kwamba samillaha wa kul biyaminika, sema bismillah na ule kwa kutumia mkono wako wa kuume. Wa kul mimma yalika, na ule upande unaokuelekea. Kwa hiyo hata unapoanza kuswali pale ni bismillah, unapoanza kuisoma alhamdu ni bismillah. Kwa maana ni kwamba waima wewe ni mtu wa istiana, kwamba unatabaruku kwa jina la Allah subhana, wasoma kwa sababu ya jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile iqra'a bismi rabbika alladhi khalaqa. Ndio ile ni kwamba usome kwa bismillah, ndio pale iqra bi bismillah, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, wa man huwa khalaqa huwa Allah. Soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu. Wa man huwa rabbuka alladhi khalaqa kulla shay'in huwa Allah wa huwa bismillah. Wa hadha yushiru bismi rabbi, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, ni amri inayoshiria kwamba ukitaka kusoma usome bi bismillah, kitaka kula bi bismillah, kitaka kufanya chochote bismillah, chochote chochote ni bismillah. Kwa hiyo hiyo ikawa ni moja katika aya katika suratil Fatiha. Allahu ni lafdhul jalala, ni jina tukufu katika majina ya Allah subhana ya Mwenyezi Mungu. Na asili yake huambiwa ni ilahun, hiyo Allah. Bismillahi kwamba Allahu asili yake ni ilahun, kwamba ni Allah. Kiweka alifu na lam pale itakuwa ni Allah kwenye ile ilahu. Na ilahu wa man wa ilahu? Al-ilahu wa ma'aluhun. Ilahu ni yule mwenye kuabudiwa, mwenye kustahiki kuabudiwa. Kwa hiyo Allahu maana yake anayestahiki kuabudiwa, ndio maana ya Allah. Kwa sababu bismillah husemi bismillahu au bismillahi, kwa sababu pale ni kisra, pale kuna kisra, ni bismillah. Lakini kwamba ni Allah yule wamtaja. Wa Allahu wa ma'aluhun, ndio mwenye kustahiki kuabudiwa. Ar-Rahman. Ar-Rahman ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Ar-Rahman ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na Ar-Rahim. Tofauti na Ar-Rahim. Ar-Rahman ya ummu salihan wa taliha. Ar-Rahmanu inamwenea mwema na inamwenea mwovu. Kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, muda kwa kuwa kawaumba viumbe wake wataishi katika ulimwengu, awe anamwabudu awe hamwabudu ataishi, akifanya kazi atafanikiwa.
Kwa nini anafanikiwa? Kuna jina Ar-Rahman. Ar-Rahmanu linamwaga rehma maalumu ambayo inawaenea, inamwenea kila mtu. Sokona pamoja. Ni imma salihu au talih. Imma ni mwema au muovu. Ili jina Ar-Rahman ndio linaenea. Ndio maana anambia mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Wengine utafsiri mwingi wa kurehemu. Na Ar-Rahim, hili ni jina muhassas. Tafsiri nyingi wamepita kwamba ni jina ambalo ni Ar-Rahimu ni akhira tu. Hili ya ummul mu'minin kwamba linawaendea waumini tu. Na Ar-Rahim utaionea raha peponi. Hili jina la Ar-Rahim. Lakini Ar-Rahimu katika dunia pia ya ummul mu'minin inawaenea, iko rehma wanaopata watu wote ni tofauti na rehma wanaopata waumini. Yule muumini wa kweli kweli anapata rehma ambayo ni tofauti na neema ya watu wote. Neema ya watu wote ni mushtaqu min ar-rahmani, rehma ya watu wote mushtaqu min ar-rahman, min ar-rahman. Na neema ya watu mahsus mushtaqu min ar-rahimi. Lakini Ar-Rahim kwa asiyekuwa muumini ni jina linafanya kazi tu pale ambapo mtoto anapokuwa kwenye tumbo la mama. Ndio maana wakati ule tumbo la mama likaitwa Ar-Rahimu, kwa sababu ya jina la Ar-Rahim tumbo la mama likaitwa Ar-Rahimu. Na pia Ar-Rahim mtu hupata rehma yule ambaye anaunga udugu. Anayeunga udugu ana rehma maalumu anaoipata, tofauti na rehma ambazo zitawaenea watu wengine wote. Udugu ule wa kwamba umezaliwa baba mmoja mama mmoja, ndugu wa damu wale, ndio anaitwa Ar-Rahimu. Kwa hiyo unapata kitu yule ambaye anaunga nini? Ithnani la yandhurullahu ilaihima yaumal qiyama. Watu wawili Mwenyezi Mungu hatowatazama siku ya kiyama. Mtu wa kwanza qati'ur rahimi. Unaona? Ar-Rahimi mushtaqu min ar-rahim. Mwenye kukata udugu. Kwa hiyo udugu umekungofolewa, neno rahimi umengofolewa ambao ni maana yake ni udugu kwenye jina Ar-Rahim na sio jina Ar-Rahman. Na Ar-Rahim tazama ni jina ambalo lafanya kazi wapi? Zaidi. Akhera peponi, sio akhera tu, peponi. Kwa waumini makaburini, kwa waumini peponi, na hata hapa katika dunia mtu anapata Ar-Rahim. Akiwa ndani ya tumbo la mama au uumini ukiwa mkubwa sana, akiwa ni mcha Mungu, Mungu anampa rehma inayotokana na Ar-Rahim. Ni rehma ambayo inatofautiana kabisa na wengine. Ni kwa nini? Inna lilmuttaqina mafaza. Kwamba hakika wacha Mungu wanakufuzu ambako kwa pekee kabisa. Waweza ukaleta tabu kasema hiyo mafaza ni nakara li ifadati nawaiya min anwa'il mukhassas, kwamba kufuzu kwa wacha Mungu hakufanani na kufuzu kwa mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ni mutaalliqu birrahimi, kumefungamana na jina la nani? Ar-Rahimi. Sio kama tunakwenda pamoja. Na Ar-Rahimu hili jina ndio ambalo unaona kwamba rehma inaopatikana mpaka mtoto akaweza kukaa sehemu ndogo ya tumbo la mama na akatoka salama pale pale, akapata chakula yuko ndani ya tumbo la mama, kapata hewa ndani ya tumbo la mama, anafurahi yuko ndani ya tumbo la mama, ana shughuli zake ndani ya tumbo la mama. Haiwezekani ila ni kwa sababu ya Ar-Rahim, jina Ar-Rahim. Na yeye fuko la uzao tukasema ikaitwaje? Ar-Rahim. Na ndugu akaitwaje? Ar-Rahim. Ndio pale mtume asema ithnani la yandhurullahu ilaihima yaumal qiyama. Watu wawili Mungu hatakuwa na habari nao kabisa siku ya kiyama. Wa kwanza qati'ur rahimi,
mtu ambaye anaikata udugu akasema yule sio ndugu yangu, huyu si ndugu yangu, yule si ndugu yangu. Kama ndugu ni hivyo, je, kusema wewe sio mama yangu ukakata umama na mama yako alikuzaa itakuwaje? Min babi aula, si ndio? Lakini wajarusu na jirani mwenye shari. Lakini mahalu shahidi pa ismu rahim ni hapa qati'u rahimi, mwenye kukata udugu. Ndio tukasema kwamba yule mwenye kuwapenda ndugu zake na akawa karibu na ndugu zake na akafurahikia na ndugu zake, kuna kitu Mungu anakiweka katika rahma yake ambayo inatokana na rahim. Yote majina haya ndio chemchemu za rehma ya Mwenyezi Mungu, Ar-Rahman na pia na nini, na Ar-Rahim. Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Ar-Rahman kwamba Ar-Rahimuna, wenye kuhurumiana, hapa ni wote. Yarhamuhumullahu Ar-Rahman, dalili ya kwamba ni wote ni nani? Ni hili jina Ar-Rahman tabaraka wa taala. Irhamu man fil ardhi yarhamkum man fis sama, wahurumieni waliokuwepo chini katika ardhi hii, atakuhurumieni aliye juu, sio aliyokuwa mbinguni, aliye juu. Samani juu. Makanatan walasta bi walaysa bi makan. Ni makanatan walaysa bi walaysa bi makan. Jamaa, tuko pamoja? Tuko kwenye tafsiri ya bismillah arrahmani arrahimi. Kwa ndo maana pepo ikaitwa rahma kwa sababu ya jina la arrahim. Moja ya majina ya pepo, pepo pia huitwa rahma. Fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu wao ni wenye kuishi milele. Kwa nini pepo itwa rahma? Kwa sababu ya jina Ar-Rahim. Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim. Nadhani tuishilini hapo.